Chuti bakunzi biriganiro by'inkino ndabaramukije nongera ngabana mwiriwe bivanye naho muhere muri kano kanyu nuko rero Induni TV irasiba kubatonekaiza amakuru atandukanye y'inkino cyane cyane y'inkino ku bakinnyi b'abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu abarundi abandi n'abandi bantu batandukanye no munsi rero tuza kuba turi kumwe na manager ani manager wa Asman nabo bari ngira muri buka yuko mu misi iheze twari twagiranye ikiganiro n'umukinnyi w'umugwa Vitalo uyo nawe si wundi yari Asman naho bari akaba yigeze kutubwira yuko yari afise manager kandi mu misi iri imbere ashobora kumukorera ibintu bitari bike uno munsi rero twaba turi kumwe na manager wa Asman naho bari mheshimiwa salamu alaikum wa alaikum salam kwa tu nyamba wa kujua jina yako nani mimi naitwa Mureja Bonea Shikibenga namna mshamaliza masomo na familia vile vile. Na baada ya sasa tuliona mchezaji wako aliweza kuja hapa tukafanya kipindi siku zinazokuisha. Leo hivyo wewe tuko na hapa. Leo wewe ni manager kama manager wa mchezaji wa timu ya Vitalo Asman Nahobari. Vipi uhusiano wako uko vipi kati ya wewe na Asman Nahobari? Kwanza namshukuru Mungu kwa hili na namshukuru kijana wangu kwa sababu ni mtu naweza nikasema ni familia yangu. Siwezi kusema tuko kikazi tuko kifamilia. Kwa sababu tunasaidiana vitu vingi haswa kwenye kazi na uhusiano wetu ni mzuri na ni mtu mzuri zaidi sana ni mtu mwenye muelewa na yuko mwazi sio ni rahisi kutumika na mtu mwenye anakuwa yuko mwazi muelewa ana nidhamu anajua kuangalia kauli zake za kuongea na ni yani hata kiwa yuko na shida hata jibana ili anajua kama shida zakuja kuleta madhara yuko vizuri na uhusiano wetu uko vizuri na kwa hili na nashukuru na tunajenga kwa kuboresha. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kutofautisha pako agent na manager. Unaweza kutafsiria watu kuna utofauti upi kati ya agent na manager? Yeah, manager ni mtu mwenyewe anakuwa anamsimamia mchezaji au mtu yote anafanya vitu entertainment kwa vitu yake vyote. Lakini agent anakuja kipindi cha timu. Yaani kwa mfano kama vile mtu anamtaka Asman. Agent akija anasema nataka kutafutia timu wewe. Hawezi kumapproach Asman na approach mimi. Tena mimi naongea na Asman. Tunaongea na Asman tunaangalia kwanza ile timu na tupatie ofa gani na vitu vyetu kama masharti yetu ile timu itazingatia kama vile tunaweka kwa sababu unajua mchezaji ile una heshima kwenye timu anaingia. Lazima uweke na wewe mikakati kwa mchezaji wako. Ionekane kama sema ambaye anaenda. Anaenda kwa na thamani. Asiende kwa sababu ameenda sionekane kama jina likubwa ameingia lakini hana nafasi au hana thamani. Hii ndio tofauti. Mimi nasimama kama timu ikimtafuta na ni approach. Wewe ni agent au manager? Na mimi ni manager. Manager. Yeah. Manager. Na ni changamoto zipi ambazo nyinyi ma manager mnakumbana nazo katika kazi yenu? Changamoto hasa kwa vijana au vijana wao tena mpira ustani. Ndio changamoto katika ile mambo yanayokutana pitana kama mara nyingi. Ila katika muda ambao nishakutumika na Asmani kweli ni sijaona changamoto isipokuwa tu ni vile vya unajua tena wanasema sote mtu mwenye matundu anapigwa mawe sasa hizo ni hizo tu zile za kawaida ambazo mtu anaweza kuzivumilia na ukajaribu kuangalia malengo yako ili uweze kufika mbali. So naweza kusema mimi kwa kama mimi kutokana na vipengele ambavyo vimeendelea kwa Asman mpaka nikatumika naye sijakutana na changamoto kwa sababu ni yule mtu ambaye ni msikivu. Asman anamwambia hichi Asman anataka tufanye hivi na hivi na hivi anaelewa. Tasema changamoto naiona wapi? Ana adabu, anajishusha. Unaweza kumjibu kitu kibaya, akanyamaza sikujibu kibaya ili mtengeneze ubaya zaidi. Kwa sasa huyo mtu tasema na changamoto. Lakini na licha kuwa hakuna yote nimejiandalia kwa sababu najua hakuna kazi na kusaga changamoto. Changamoto. Kumbe sikitokea nimejiandaa. Kweli kabisa. Kama maisha ya binadamu lazima hicho kitu kiwe. So nimejiandaa vitu vyote ili kisha kikatokea nijue jinsi gani naweza nikamete kumsaidia kile kitu ili tuweze kufika mbali. Mchezaji wako umemwandaa vipi? Kweli maandalizi yake ni makubwa na kuna vitu ambavyo tunaweza kuvitaja hapa lakini wewe mwenyewe unashahidi kuhakikisha nakuwa mchezaji mzuri kwa sababu unapokuwa manager wa mtu lazima uhakikisha nakuwa mlevu ya tofauti na watu wengine. So ukiwa kwa manager ambao unakuja tu kumwangalia tu ili mradi uone kama labda amecheza hakuna vitu vingine ambavyo unamfanyia na kama vile hakuna cha unamsaidia sema utakuja kukusaidia. So mimi najitahidi kuhakikisha nakuwa katika ubora unaohitaji na ubora ambao naouona huu ubora kiwa nao atakuwa katika nafasi kubwa ima katika kisoko ya soka duniani na anahakikisha kwamba na yeye anakuwa na mazingira ambayo
naona kabisa ama mazingira akiingia uwanjani atakuwa kitofauti kama kisimiva mmoja mdogo. Kwanza ukimzoea utafikiri kama hana nguvu kwa sababu ni mdogo mdogo, lakini kazi yake ni kubwa. Na nyinyi mnakuwa mnampasisha katika sehemu ambazo unaona kabisa kama hii sehemu anapasishwa sehemu ambazo unaziona palikuwa hata mtu mwingine, lakini kwa nini yeye? Kwa sababu kuna chana anaonyesha tofauti. Sasa hii ndio nia yangu na ndio malengo yangu kwake au kwa mtu yote yule ambaye anaweza nikasema nafanya naye kazi, kuhakikisha anakuwa tofauti na awe ni mwenye anaelewa tofauti ambao nautaka mimi awe nao. Sababu asipo namuonesha gasipo anataka uwe hivi na hivi na hivi, alafu yeye anapokea kwa haraka na kwa uelevu zaidi, naleta uwepesi wa kuonesha kama tutafika mbali kwa sababu anajielewa. Kumbe kila step unayopitia yeye anaielewa na anaipokea kama sehemu kubwa na haitarudia. Basi mimi nikana imeonekana umewekeza sana kwa Asman na Obari. Siwezi kusema ni kuwekeza kivile, akitu mwekezana. Kwa sababu yeye amewekeza talent yake kwangu na mimi nikawekeza vile ambavyo akaboresha talent yake. Kwa sababu najua kama kisa unajua mchezaji anahitaji mazoezi, anahitaji kuna vitu vidogo vidogo anahitaji kuvitumia au kuna mazingira fulani zinatakiwa wekewe. Kwa sababu utakuwa mchezaji asubuhi saa masalani kwa barabarani jua nini hakupata hata time ya kufikiria vizuri. So atakiwa mtengeneze mazingira ambayo anakaa anapata time anapumzika, anafikiria. Hata sometimes una kwa sababu tunakaa naye tunafanya tu maangalizi za macho. Naambia Asmani kuna kafasi fulani niliona kabaruka mtu nikatwanga hivi, lakini nikatwanga kanjua kakali sana. Afu ana una ndogo sana wakati tunaishi. Kuhakikisha kama uwekezaji wetu unakuwa kwanza katika mawazo yetu, afu katika vile ambavyo tunaomba uwezo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaomba uwezo ili mchezaji aweze kuwa vizuri sana. Hivi tunajitahidi. Hatuna kikubwa, lakini nia yetu ni kusaidizana, kuinuana, kufishana zile sehemu ambazo mimi siwezi kufika au yeye hawezi kufika. Ni kuinuana ili tuweze kusaidizana. Unajua tena sio Islam tupo na ile mila kusema ukimsaidia mtu na wewe Mungu anakusaidia. Kile kidogo cha napata nataka nikichangie na wenzangu. Wale wenzangu ambao naona kabisa kama wana vipaji lakini hawana nafasi. Kumbe iwe kesho na kesho yake niseme nitapata baraka kwa Mungu. Au kesho nikiwa sipo, nyinyi mtakuwa mashuhuda, mtasema ah, yule mtu alimsaidia kijana, alifika sehemu fulani na kile kidogo cha kipataga, sina kikubwa cha kusema na maajabu nitamfanyia, sijui ah, kile kidogo na ule moyo na mapenzi niko nayo juu yake, juu ya vijana wenzangu hapa Burundi ambao naona kabisa tuna vipaji lakini hatuna nafasi, kwa kitu tunaanza zile nafasi. Na kupitia Asmani napata experience ya vitu vingi. Maanisha kwa utakao kuja baada ya Asmani au nitakutaka sana kwambia tunatumika na mtu baada ya Asmani. Basi atakuja wakati ambao ni mzuri zaidi. Kwa sababu nitakuwa na experience nyingi. Kwanza napendisha fikia sasa hivi, nashukuru Mungu kwa kweli. Mungu amenifungulia na atufikisha mbali. Na kwa nini umechagua Asmani au kuchagua wengine wachezaji? Ila Asmani, Asmani ni mtu kwa nini ananistaajabisha sana. Ananifanyia maajabu tu. Sababu nakumbuka mwanzo sikuwa shabiki wake. Mwanzo sikuwa shabiki wake kabisa. Kwanza alipoanza kwa sababu zamani tulikuwa tototo, alafu mimi nilikuwa napenda kusupport sana timu ya Kiwengi. Nadhani wazuri wengi wa mashiki wengi wanajua hiyo. Wakienda huko niko nao. Wakienda huko niko nao. Sasa nilikuwa shabiki wa wachezaji wengine ambao wanakuwa Kiwengi. Sasa Asmani alipokuja akacheza fasi moja wote. Alafu anapeana nafasi. Sasa naona mkichukua wachezaji wengine mnacheza kwenye sehemu moja alafu anapeana nafasi. Kidogo na kwa sababu ndio tofauti tofauti. Nilikuwa niko shabiki kindakindaki wa ule. Yaani ule atakifanya kitu kidogo mimi nakatarisha nje na mbele. Unaona vile vitu? Aitakuwa. Kitu kidogo lakini kwa ule ushabiki. Lakini nakumbuka kuna siku tunaenda kucheza mechi kina nini? Hizo mechi za makobini. Sasa timu ya Kiwengi ambayo ilikuwa na walikuwa na wanaisimamia upande wa Kiwengi kwa na Asmani na wengine ambao wanakuwa pale Kiwengi. Ile mechi Asmani amenifanyaga maajabu. Niendaga na yawaza kama siku mbili. Kwanza ile siku katana kwa jamaa yake. Udogo udogo ni hapo. Anaanza kwa shabiki wake. Napanda. Alikuwa kama sikuona yule anacheza macho na sababu. Sikuona kucheza leo ni vitu gani? Ananiambia sometimes naona kabisa. Maana yake nilikuwa napata ku experience zile changamoto. Naona kabisa eh, kumbe leo Asmani kucheza sababu ni sababu ni. Nikaona kwa namna ah, zile sababu za Asmani na Ndiaga zimemfaga wachezaji. Sasa nikazisaidia mimi sikamfanya kama bora zaidi kwa sababu sikuwa nipongo karibu na nikaanza kwa shabiki wake sasa pale tukaanza kufahamiana zaidi. Ni mtu mwenye yuko wazi. Anajishusha sana sasa, ni rahisi sana kutengeneza urafiki. Baada sasa kumchukua Asmani, connection zipi ambazo unazo? Unataka kumtoa hapa, umfikishe mahali gani Asmani? Kwa kweli, sijisifu au sahihi kuongea kiubaya zaidi, kuonyesha kama vile labda wengine hawana, nataka ipokelewe kiuzuri. Malengo yetu ni makubwa sana. Makubwa, makubwa. Mimi kama mimi, nataka nihakikishe nimemwona Asmani kwenye level zingine. Asmani, hapa tu hapa Bujumbura nataka awe kitofauti. Unapomtazama Asmani wachezaji wengine kama kuna kautofauti fulani ndio nataka, na ndio nataka unapozungumzia nje kuna vitu siwezi kutaja kama kwa sababu unajua tena mingine vitu kimkataba zaidi na kwa kwa kisiri zaidi, lakini naweza nikasema malengo yetu ni makubwa.
na nyingi kwa sababu nyingi mashabiki mtaviona vingi na mtashuhudia vingi. Usmani mtegemee katika makubwa ambayo ni makubwa kweli kweli. Tupe basi basi ya vitu vidogo ambavyo katika hayo makubwa watu wajue. Hivi atuipe mwanadamu yani. Hivi mdojaji. Kitu kikisema kabla kijakuwa na watu kidogo sio vizuri. Ila uzuri Burundi season inaisha. Na nadhani mtashuhudia mengi. Inaonekana Usmani baada ya miezi sita kujitekeza kwingine. Unimea. Kama kasa alivyowaambia alivyosemaga katika hicho kipindi Usmani anakuambia kwenye vitendo nyumbani. Iko na watu ambao wamemlea. Ukisema nyumbani maana kuna watu ambao wamekulea wamekusaidia ambao ni wazazi. Kumbe vitendo ni nyumbani. Kumbe chochote kizaa katokea. Namuona katika level ya ambao ni ya juu aende mbali ambapo ni pazai. Lakini vile vile nyumbani wakikuita lazima uitikie. Na ukitaka kutoka naomba ruhusa. Yaani mama na baba naomba hichi na hichi na hichi na baraka zenu niweze kufika mahali ambapo natakiwa kufika. Ila sisi kama malengo yetu sisi tunayo na target zetu ni kufikishana ambazo sehemu ambazo ni kubwa kwa sababu na mwenu mnamuona kama ni tofauti sasa hivi. Kumbe nahitaji kumuone isiwe sasa ni mwenu. East Africa, Afrika hadi dunia waone kama ni tofauti. Hiyo ndio naanza kusema ndio target ambayo niko na haiwezekani kama sijafikisha hizo sehemu. Kumbe makubwa yanakuja. Nikomba tu hai na nyinyi mtashuhudia na kwa kuwa nyinyi mashabiki mtajua mengi na mtoko ya wangu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosa wa maana cha. Ndio. Wakikuhitaji utakuwa mpesi kwa kutumika nao. Siwezi kuwa mpesi kivyo kwa sababu najua matatizo ya vijana wa Burundi. Au kutahitajika nini kusudi mtumike nao? Kwanza mimi kabla sijakusema kama nadhani tutaweza tukakuwa pamoja na kuangalia kwanza vitu hivi. Uwe na subira, uwe na nidhamu. Yaani uwe kwanza mtimu unaishije na wenzako. Nione kwanza kama wewe eske kocha jao kuzungumzia kitu kibaya. Kuhakikisha kwanza huyu kijana ni mtu ambaye kisaidiwa hichi kitu anaweza kaona umuhimu wacho na akaona kama kinaweza kumfikisha sehemu fulani. Eh, hatuwezi kusema kwa sababu ni wengi na vipaji vipo Burundi, sio kusema vipaji hamna. Lakini unaposema mtumike na mtu kwa sababu na unaweka nguvu na muda, so unahitaji kuangalia namna ambayo utafanya kuhakikisha ule mtu anafika sehemu. So milango yangu mimi iko wazi. Siwezi kusema tu asitafuta. Lakini mimi kabla sijakwambia tutumike wote kuna vile ninavitazama. Kuhakikisha kama kesho na kesho yake sijiku laumia. Si mkanambiaga Ewa na huu limsaidiaga mtu fulani kama chochote sababu hakuna chochote limsaidiaga. Kwa hapo nilifikishaga. Hizo takuwa ni lawama za jamii. Sana mimi sitaki hilo. Kuna wakati mimi sitaji kujieleza kwa watu kwa nini mtu atakufika mbali. Kwa sababu kuna vitu vinakuwa ni ndani zaidi. Lakini sasa kwa sababu tufikie ile fasi. Tukianza kutumika tutumike na tufikishe mbali mpira, tusaidie nchi. Tuhakikisha hata kwa sababu kupitia vile vile Asmani anaanza kupata kuna watu wengine wanapitia vile vile nyumbani. Au kupitia watu ambao watakuwa nasimamiwa na wasimamia vile vile naanza kwa sababu sasa tunyekusaidia wenzetu. Kama nisi unaona timu inapoenda timu ya taifa inapoenda kama kucheza hivyo timu inacheza CAN wapi wanatangaza nchi inafanya wale watu ambao wanatezea zile nchi za kule wafikirie kule Burundi kuna soka hawa kina Saido Veraino Afastini wazungu na Selemani kuna kwa nje wanatengeneza na ajira kwa watu wengine na hilo lazima wao wanatambua hiyo ni vio vya jamii katika sekta la soka dunia nasema nchi zingine ambazo wanaenda kuzichezea sababu ile mtakana huyu jamaa anacheza hivi afu ni mpenzi ndio na maana kule kuna watu kwa sababu kuna mtu aliyeko kuniuliza niambie best player Burundi kwa sasa hivi jibu na mnajua jibu ambalo nitasema lakini unaona kama utasema na wabali sitasema nani sasa ndio jana niko staro mimi kikali kimtizama yeye natoka pale na enjoy na nahakikisha sasa na anajua kama usiku nataka nahakikishe yeye anakuwa vizuri na anazingatia gani. Kutokana na hivyo lazima na mimi niseme najivunia wale ambao wanatutangulia katika hii sekta ya soka na vile vile na sisi tuzidi kuwaombea wafike mbali kwa sababu wanatufungulia ajira sisi na watu wengine. Neno kama la mwisho la kuambia mashabiki wa Indonesia ambao wanatufuatilia kwa sasa. Naweza nikasema tuwashukuru sana mashabiki kwa sababu mashabiki ndio nafaka kitu kinaishi. Hata uwe nani huwezi kuishi bila mashabiki. Kama kusema unaona Asmani kwa sababu ulisikia mashabiki. Wakaanza na ukaona kwa mtu kwa nini watu wanaanza kumshabikia? Duma mwita atufanye naye kipindi. Kumbe vile vile mashabiki ni watu muhimu sana katika kila kitu. Nakwambia hata uwanjani shabiki ni mchezaji wa 12. Kumbe kuonesha mashabiki ana nafasi kubwa sana. Sasa tunawaambia wazidi kusupport vijana wa Burundi, wazidi kusupport media mbalimbali kama na Ndundu ambazo nataka kuona zinafikisha mabadiliko. Kuleta mabadiliko katika nchi na kuleta kutengeneza vijana tofauti tofauti ambao wanaweza kufanya sisi kutengeneza ndoto zetu kubwa. Kumbe wazidi kusupport na wazidi kuonyesha moyo wa upendo kwa sababu unaweza kusupport kitu lakini hauna mapenzi nacho. Unafanya juu ni mradi tu unataka kufanya. Tutataka kufanya kwa mapenzi. Unaposema nataka kusupport kitu, kusupport kwa mapenzi. Kwa sababu nyinyi na mimi mnajitolea katika vitu vingi ambavyo vitasaidia jamii na maendeleo. Maraja tukushukuru. Asante pia.
tutarajie kwamba siku nyingine tutakapokuhitaji utakuwa mwepesi, utakuwa mwepesi kuitika wito wetu. Kwa kweli nikiwadharau nini au nikaja kuwaitika, nikasema nitakuwa suspendi maendeleo ya jamii, kwa sababu nyinyi mnasapoti jamii, mnataka kuacha jamii mbaya. Kumbe tunataka tushirikiane, tuweze ushirikiano ambao ni mkubwa, ambao unaweza kuleta maendeleo. Vingine vijana utawaleta lini? Wengine vijana, vingine vijana tegemeni makubwa next season, kwa sababu tuna makubwa zaidi kuliko. Asante. Maki uliona haya yanafuata ni makubwa zaidi. Yes, yes, ngira mwumvi si Vitali Kibike ivya show ivyo manager wa Asman naho bari yashowe kutuyagira ni ibintu bikuru bikuru araba kugira akorane n'abakinyi. Urumva yuko yashowe gusigura ibitari bike, ibitari bike n'intambami bahura nazo mu kazi kabo. Rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukikirana, ndese nkarabifuriza umunsi mwiza ku bindi biganiro byo hanyuma. Bye bye. I'm gonna go to the bathroom.